Na hata safari vile mmeambiwa tunapanga, unajua kila sehemu ilipiga kura kulingana na vile mambo ilikuwa kwao. Tunajua muko na kiongozi wenu hapa ambaye ni Kalonzo Musyoka. Kiongozi wetu huko Moses Wetangula. Kila area iko na mtu yao. Ile wanachunga. Lakini tutazungumuza. Nobody chose to be in Machakos. Mimi si kuchagua kuwa Bungoma, pengine kama Mungu angeniuliza ningesema nizaliwe Machakos. Lakini akaniweka Bungoma. Lakini sisi sote tumeumbwa kwa sura ya Mungu. We have all been made in the image of God. Kwa hivyo mambo sasa ikiisha, hata sisi katika kanzo tumeweka mambo ya misingi kando. We serve as governors. Ile mheshimiwa Wavinya anataka maji, mimi pia nataka maji Bungoma. Akitaka pesa iongezwe Machakos, mimi pia nataka pesa iongezwe kule Bungoma. So chama ni chombo cha kupeleka mahali nataka kwenda. Ukifika huko sasa ni kazi. Ndio sababu mimi nimekuja hapa kufanya kazi ya Mungu.